Najua mimi ni mtu ya kuongea ukweli. Ukweli kupata kaunti ni kibarua. Lazima tubadilishe katiba. Na lazima tuende kitu inaitwa referendum. Hiyo ndio ukweli. So mtangangana lakini ni kibarua. Because ndio kaunti katiba inasema there are 47. Ndio zikuwe 48, 49, 50, 51 kwenda mbele. We have to change the constitution through a referendum. Na tuambiane ukweli, hiyo ni kibarua. Lakini hii ya constituency hii, ile mazungumzo inaendelea pale kati ya Mheshimiwa Kimani Ichung'wa na Kalonzo. Mimi na rais tulisema hiyo mambo ni kidogo, Kalonzo waongee na Ichung'wa, waongee kwa kiwango yao. Si inatakana namna hiyo? Alafu watuletee report. Kitu ya kwanza tunataka kutengeneza IBC. Kwa sababu katiba inasema ndani ya miaka 10 mpaka 12 tunatakiwa tufanye marekebisho ya mipaka na mambo ya constituencies. Sasa hiyo ikifanyika, macommissioners wakiteuliwa wakiitana, wale wetu wenu wamesoma, mko wengi hapa, wale wamekula vitabu sawa sawa, mtengeneze memorandum, mkuje pale mfanye justification. Na mimi nikiona ni kitu ambaye inawezekana, ndio mpate constituency mbili. Kwa hivyo hiyo muanze kujipanga, IBC kibuniwa, tukianza public participation, mufike pale ndio muweze kufanya justification ya constituency mbili.